Everybody sing that shit. Wadu shila wadu, shirika la wambea duniani shila wadu, limenitoa chambo na silitaki kwa umbea. Kwa nini nasema hivyo? Linadai kwamba eti Dr. Shika, bilionea, 900 itapendeza. Ameingia kwenye bongo flavor. Inasemekana lakini, eti. Halo? Madi, ndiye. Mzee baba. Sema. Mtoto wa Dr. Shika milionea. Wewe, Madi eh. Sasa Dr. Shika kwenye video yako amefuata nini mzee baba? Video gani? Ah, sio watu wanasema kwamba umemshirikisha kwenye video yako. Hapana uongo. Dr. Shika kisha. Eh? Kutana naye wapi? Dr. Shika hadi kwenye Bongo Flavor? Mimi nimekutana naye wapi? Namjulia api. Wata kusema umjui kabisa? Namsikia, tunamuona kwenye TV, kwenye magazeti, kwako. Ah, asa mbona kuna zile pictures nini, Shirawadu wa mjibamba? Pictures nasemati? Video, Dr. Shika, anacheza na nini, pool table? Anacheza na mimi. Umemlipa bei gani? Anacheza na nani, na mimi? Anacheza tu pool table. Sasa kama anacheza pool table, mimi najua. Mimi si mjui mwanangu studio, mzee. Namuona tu, mwesi tu mshikaji wako wewe? Awe ndo mwanao. Awe ndo mwanao mwana. Haya bwana, angalia bwana. Asije asije kwa amekutajia milioni 9 itapendeza. Amna mwanangu mimi niyo ya kutala naye bado. Namtafuta pia ili muone tutajua kawa kama kama mtu fulani vya bali anatufurahisha sasa hivi mjini. Jina la wimbo linaitwaje? Wimbo gani sudi? Mimi sitoi wimbo mwanangu. Ulomshirikisha Dr. Shika? Mimi sijamshirikisha wimbo bwana. Mimi sina wimbo. Sudi. Eh? Sina wimbo naotoa sisi. Abia Mungu. Ilaika. Hatushindi. Everybody sing that shit.